Alléluia, Jésus m'a libéré.
C'est la pauvreté
Yeah.
Heshimu Mungu wako. Respecte ton Dieu. Asi kiongozi wa kanisa tenda kupaza sauti. Et notre pasteur va élever la voix. Kuyainua maabudu yetu mikononi mwa Bwana. Et élever notre adoration au Maître. Sadaka za vinywa vyetu kuzitoa mbele ya kiti cha enzi. Maneno ya mioyo yetu kuyaeleza mbele ya Bwana. Parole de nos cœurs devant les trônes. Bwana yeye anastahili kuabudiwa katikati yetu. Il est celui qui soit digne d'être élevé. Biblia inasema sote tushuke na yeye ainuke. Biblia nous dit que nous tous devons Dieu. Hakuna Mungu mwingine kama na yeye. Il n'y a point de Dieu comme lui. Dieu bana tutanyamaza kimya. Allons garder silence devant l'Éternel. Baba katika jina la Yesu Kristo uishie milele na milele muumba wa mbingu na nchi na vyote viishivyo Bwana. Tumeona ukubwa wa jina lako. Tumeona uweza na mamlaka yako. Tumeona namna jina lako limeinuliwa zaidi ya majina yote hapa duniani, huko mbinguni na hata kusimu. Wafalme wote wa dunia watainama mbele zako na kushuhudia ya kwamba wewe uko Bwana. Wenye heshima za dunia na majina ya kuabudiwa na kuheshimiwa, yote imekuwa chini ya jina lako Yesu Kristo. Na ndio sababu asubuhi ya leo tumeliheshimu jina lako na kuliabudu. Sababu ni jina linapita majina yote. Jina ambalo tulilolipewa linalotupata sisi wanadamu kuokolewa kwa. Jina linalofungua waliofungwa. Jina linalokomboa. Jina linaloponya. Jina linaloinua. Linalotoa wa kutembea kwa mavumbi na kuwainua juu ya walinzi Bwana. Jina ambalo limetukuka zaidi ya majina yote, ambalo lifanya wa kutembeza mabaskeli saa hii wanatembeza magari sababu ya lile jina la Yesu Kristo. Jina ambalo liko na mamlaka ya kuweza hata kuponya maradhi, ya kuponya wachawi na kuwafungua huru. Lile jina ambalo linakuwa jibu kwa probleme zetu. Jina lako linatosha Kristo. Tumeliabudu sababu tumeona linavyotenda kwa maisha yetu. Wiki nzima ambayo imepita, wamoja walienda shuleni, walikuwa na mitihani wakafaulu kwa ajili ya lile jina. Wengine walikuwa na interview kazini, wamepata makazi sababu ya lile jina. Wengine walikuwa wanalia na kuomboleza, lile jina limewapatia faraja. Wengine walikuwa Kristo wajiwezi na lolote, lakini kupitia lile jina wana nguvu Kristo. Wengine wana walivunjika mioyo, sasa wameinuliwa upya tena katika lile jina. Wale ambao walikuwa wakudharauliwa, Bwana, sasa wameitwa waheshimiwa kwa ajili ya jina la Yesu Kristo.
Oh Bwana tuseme nini? Jina lako linatosha kwa maisha yetu. Jina ambalo limefanya usiku wa leo huyu ndugu na dada wakutane mahali hapa na wote wajuane kuwa ndugu na kaka katika wewe Yesu Kristo. Jina ambalo limekutanisha waliotengana, wazungu na weusi, lile jina limewafanya watoto wa baba mmoja. Wanyarwanda na wakongomani, lile jina limewafanya watoto wa baba mmoja. Bwana Warundi na Wanyarwanda limewafanya watoto wa baba mmoja. Dunia yote mzima lile jina la Yesu Kristo Bwana limetufanya kuwa mmoja. Acha tuliheshimu Bwana sababu linatosha kwa maisha yetu. Jina lako limekuwa uzima afya. Neno lako likasema ya kwamba wewe umekuwa njia kweli na uzima. Na pamoja na ile uzima tunafikia kwa Baba. Pamoja na ile njia tunafikia kwa Baba. Pamoja na ile uweza wako Bwana. Tumeitwa watoto wa Mungu aliye hai milele na milele. Sababu magonjwa hayana uweza tena kwetu. Wachawi hawana uweza tena. Wafumu hawana uweza tena. Walozi hawana uweza tena. Katika lile jina la Yesu Kristo ambalo linatosha kwa maisha yetu. Mchana wa leo acha Bwana liabudiwe na liheshimiwe duniani kote. Tunalishangilia jina la Yesu Kristo. Hata jina la Mungu. Jina la Mungu. Jina la Roho. Katika jina la Yesu Kristo. Utukufu kwa. Amen.